Hey, yo, people! This is the voice of the African motherland. Original Lucky Ben and the Field Marshal Squad. A blessed combination with a message of liberation to every generation. The world is vanity. Download the remix now and keep it rolling. Fire! Ulimwengu ni Hasara. Fali kwa Yesu ni faida. Ukimpata moyoni utakuwa na amani. Ulimwengu ni Hasara. Fali kwa Yesu ni faida. Ukimpata moyoni utakuwa na amani. Wameona matajiri waliotisha na mali zao walipoaga dunia. Kaburini na magari na mijengo, wanawake na mapesa walizoacha nyuma, wameng'ang'ania wengine. Wameona matajiri waliotisha na mali zao walipoaga dunia. Wasipofuata kaburini na magari na mijengo, wanawake na mapesa walizoacha nyuma, wameng'ang'ania wengine. Ulimwengu ni Hasara, bali kwa Yesu ni faida. Ukimpata moyoni utakuwa na amani. Ulimwengu ni Hasara, bali kwa Yesu ni faida. Ukimpata moyoni utakuwa na amani. Na haki yake kiwa na mali na Yesu ni utajiri wa baraka. Ndipo maana Yesu alisema itakufai nini ukiupata ulimwengu mwisho upoteze roho yako. Tafuta kwanza ufalume pamoja na haki yake kiwa na mali na Yesu ni utajiri wa baraka. Yote ni ubatili.